بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. صدق الله العلي العظيم. وزام وإسلام كتيكا juma liliyopita tulianza mazungumzo kuhusu hii aya, na niliwaambia kwamba ni aya ya 46 katika sura Saba. Aya ni mwongozo ambao Mwenyezi Mungu amfundisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam jinsi ya kukabiliana na hali ya kimazingira ambayo inakuwa na ukosefu wa ufahamu halisi katika kuyafahamu mambo. Mara nyingi katika mbio za kijamii, na wanaposema wataalamu na dhaht ilami, unapokuwa na presha ya propaganda katika kutaka kuwaunda watu ufahamu wao kwa namna wanavyotaka watawala, huenda kukakosekana mwelekeo wa kuyafahamu mambo. Na hivi ndivyo walivyokuwa Makureshi. Makureshi, ule kijana walioishi naye wakimjua tabia zake, ukweli wake, uaminifu wake, tabia za kimaadili alizonazo, misimamo yake, kwa muda wa miaka 40, si masala ya mwezi wala miezi miwili, sababu mtume hakuletwa kwa pase. Kijana amezaliwa katika mazingira yale yale ya Maka. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, anatokamana na nyinyi. Ba'athallahu fil ummiyina rasulan minhum, lakini kwa muda mfupi tu ukatiwa diaya katika mwili, watu wote wakabadilishwa mawazo, wakaanza kumfahamu makosa kwa kiasi, wakafika wakati kuanza kushuku kwamba huyu ana akili ama mwandazimu. Rawahu majnun, ni sahir, ni kahin, shair. Sasa ile presha ya propaganda, Mwenyezi Mungu akamteremshia mtume wake kumwambia waambie waende katika mwelekeo. Hayo wataalamu wa saikolojia ya kijamii wanena akili za kufikiri ziko aina mbili. Kuna akili inaitwa al-aqlu al-jam'i, kufikiri pamoja na watu. Kuna na al-aqlu al-fardi, kuna na kufikiri ukiwa peke. Sasa Mwenyezi Mungu akawataka Makureshi watumie al-aqlu al-fardi, yani tokeni kwenye huu mrengo wa propaganda. Qul innama a'idhukum biwahida, mimi nawaombea jambo moja tu, an taqumu lillahi mathna wa furada, msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mkiwa mmoja, ikizidi wawili. Thumma tatafakkaru, kisha mjaribu kufikiria. Huyu mtu nyinyi mnaoambiwa ni mwandarazimu,
huyu mtu unaoambiwa ni mganga, hivyo kweli? Akili yenu na kubali mambo haya, mtafika kwenye natija mani sahibikum min jinna, sahibu yenu si madazi. In huwa illa nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid. Utakuja kuona kwamba huyu amekuwa kuwahofisha nyinyi na kuwaokoa nyinyi na adhabu kali ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia siku ya Kiyama. Hapa ndipo nikasema nataka nizungumzie masala ya ufahamu halisi, especially kwa kisiasa. Watu wa kisiasa, wataalamu wazungumza ni alwayu siasi. Niliwanafunulia, sitaki kuyarudia, nataka niendelee maneno ya wana fikra kubwa wa kimasri wa kiislamu Sheikh Muhammad Al-Ghazali katika kitabu chake anachokiita Al-Harakatu Al-Islamia Ru'ya Mustaqbaliya, alipokuwa akieleza matatizo makubwa ya waislamu ni kutoyafahamu mambo. Na mimi leo nitakuwa kwa mfano practical unaoendelea katika dunia. Hatuelewi nini kinachoendelea, twashangilia hatujui twashangilia nini, twapinga hatujui twapinga nini, twayapandia mambo. Wajua kuna mtu alianza safari kutoka Jeche mpaka Mombasa, kuna la mtu aliopanda kwa juu, hajui basi atoka wapi wala ina wapi. Sisi twayapandia mambo. Tizameni leo wala tukwani hili haya, tokeni kwenye media, tokeni kwenye jiulize, jiulize Waislamu wajadiliana Clinton au Trump ndio bora katika wakati sisi. Wengi wamepigwa na mshangao wakwambia hatari imekabili. Hatari ya nini imekabili? Ameingia Trump. Subhanallah. Sitaki kumtetea Trump mimi. Wajua kipindi cha Obama mambo yalofanyika hayakufanyika kipindi cha Bush. Hebu rudieni miaka minane mlipoambiwa Mbarak yao Muislamu black America yao kutuokoa. Mambo aliyofanya Barack Obama hayakufanywa na marais waliokuwa nyuma yake dhidi ya Uislamu. Nawapa kwa fakti zetu. Bajeti ya kusaidiwa Israel wakati wa kwa Obama imepanda kwa $700 million kwa mwaka. Bush kama alikuwa akimpa 3 billion, Obama amewapa 3 plus 700 million kuwasaidia kijeshi katika kujilinda kupambana na nani? Huyo ni Barack Hussein, sio Obama. Bush wakati alipokuwa kwenye utawala tulikosa nchi ngapi? Mbili, Afghanistan na nini na Iraq. Kipindi cha Obama mpaka kumalizika tumekosa nchi ngapi? Hisabu. Kwani anaoendelea Libya si mkono wao? Mpaka kuwa wa Gaddafi mpaka Libya kufikishwa pale. Kwani anaoendelea Syria si mkono wao? Kwani anaoendelea Yemen si mkono wao? Kwani anaoendelea Tunisia si mkono wao? Kwani hamfuatilii ripoti za CIA kwamba Clinton ndio anaotengeneza mambo haya? Huyo ambao tulikuwa tunamtarajia atakuwa rais, ndio anaounda mambo yote haya na ndio anaofinance mambo yote haya. E Clinton, Hillary Clinton, innaka idakunna adhim. Bali mpoambie innaka idakunna adhim. Hakuna mwanamke mwenye zitimbi na aliopangia mambo ulimwengu wa Kiislamu ya kila aina kama Hillary Clinton. Kiani kwenye ma website msome, mzifuatilie zetu. Lakini tatizo letu tutandria sisi. Tatizo letu ni ile la nafahamu, hatujui. Tabaan kuna shekhe mmoja ameandika asema watu unena
hatutaki apite Trump. Ukiwauliza ni kwamba hapendi Waislamu, auliza kwani lini marais wa Amerika walipenda Uislamu? Watu wajidangani. Lini atakuja rais ya Amerika atapenda nani? Na au Trump ana sifa moja, utangaza wazi hisia zake, hawa wengine kutuhada. Obama alipopata alikuja paka Azhar Misri, kaingia na msikitini katoa hutuba, kisha kibata alipotupiga kile hawa marafiki, huyu ameitolea wazi, unaenda mimi siupendi Uislamu, mimi kipata tawatoa Uislamu, mimi kifanya kata uko wazi, yani vile alivyo iwajieleza wazi. Sasa jiulizeni leo, kafiri na mnafiki aula ni upi? Alojitokeza wazi kwenye uadui wake na anauvaa kanzu ya urafiki akawa hukulima tini kwa tini, upi ni aula? Lakini haya yote yako hapa, innama a'idhukum biwa'd. Suala ni hili, mara nyingi mimi nimewaambia Amerika haipendwi na marais. Amerika hupendwa na taasisi na lobby zilizokuwepo. Atakaokubata kwamba ni Trump, mtukueni mwanachuoni mkubwa mnaomwamini, mpekeni awe rais ya Amerika. Yeye tu atakwenda kulingana na intelligence inayomwambia, atakwenda kulingana na kampuni za kiuchumi zinavyomwambia. Kuna mabadiliko waweza kuyatarajia? Mabadiliko tujibadilisheni sisi wenyewe, tusingoje mabadiliko yatakao kufanywa Amerika ndio eti arabuni kufanya nini kubadilike. Hayo ni masuala ya kuteza shere. Waarabu na Waislamu ni wabadilike wao wenyewe. Wao wakibadilika na Amerika itafanya nini? Itabadilika. Lakini wao wakiwapuzi, kwani mfano wa Russia? Russia ilikuwa superpower ikaanguka, Amerika ikawa nayo kuitezea kama kidede, kama anapotezea nchi za Kiarabu. Lakini Russia ilipoamua kusimama tena kwa Putin kusema no, na mimi niko na nguvu, na mimi nataka mambo yaende hivi, Amerika mkoro kuketi mezani na itaendelea kuketi mezani, kwa sababu Rumi ni ulimwengu haufahamu mantiki isipokuwa mantiki ya nguvu. Wakati wewe utakapokuwa na nguvu za kiuchumi, nguvu za kisiasa, nguvu za kijeshi, watu wataketi na wewe mezani na watakubaliana na wewe. Lakini wakati kukiwa watarajia sijui haki za binadamu, sijui demokrasia, sijui uadilifu, sijui nini, hizi ni ndoto zinaimbwa kwenye makaratasi. Ulimwenguni hakuna hesabu hizo, hizo ni sindano za Gandhi tu za kulaziwa watu. Hakuna kitu demokrasi kwa maana ya filosofi inayozungumzwa ya nini, ya demokrasi, hakuna. Leo katika Lamu County tukisema kwamba sisi tuna kura mfano 1050 au 1060, sijui sababu za kura. Kidemokrasi yatakana kura hizi, kila mmoja, sikilizani vizuri sana, kila mmoja katika 1050 awe na uhuru wa maamuzi yake ya kisiasa. Kila mmoja katika watu 1050 wakati anapoingia kituoni kutukua uamuzi kuvoti, na mvoti fulani uwe ni uamuzi umetoka kwenye ufahamu wake na uteguzi wake. Ukweli wa mambo, watu wanaoamua katika kura 1050 ni watu hawazidi 10. Poleni, ni watu hawazidi wangapi? 10. Ndio wanaonena huyu atakuwa governor ama huyu hali governor. Ni watu hawazidi wangapi? 10. Na wale wafahamu mambo ya siasa watanielewa mimi hunena nini. Kwa sababu ikiwa mtu mmoja leo anena mimi nitakuja na milioni 10 na milioni 20, nitawaamulia watu 10,000 wanene ninalotaka mimi. Hiyo ndio demokrasia.
Hiyo ni maana kura 10,000 zimevoti kwa uamuzi wa mawazo yao na uteguzi wao na uhuru wao. Toba nikinena masala ya pesa, napenda kusahihisha kitu kimoja. Hiyo kuna mambo watu uzoeka, yakazungumzwa, yakajengwa ni katika musalama. Si watu wa Amu peke yake wavotiwa kwa senti. Ni kila mahali uvotiwa kwa nini? Kwa senti. Lakini kila mwenye matungu yake unaenda nyinyi watu wa Amu ununuliwa. Na si kila na avotiwa kwa senti, si ule wa shilingi 500. Senti zina maana nyingi ya shilingi, ya zaidi ya shilingi 500. Avotio ili tenda yake iendelea sipokonywe, pia katika wenye kuvoti kwa nini? Kwa senti. Kwa thamani yake tu yeye si 500, thamani yake nini? Ni kubwa zaidi. Musimone ule anaotukua 500 peke yake. Kwa sababu wakati wewe unapokuwa na imani kwamba huyu ninayemvoti hafai, lakini siwezi kutomvoti kwa sababu nitaharibu maslaha yangu, tayari wewe umevoti kwa ajili ya maslaha ya kibinafsi. Maslaha ya kibinafsi ya tumbu yaweza kuwa tembe ya sukari, maslaha ya kibinafsi ya ng'ombe yaweza kuwa gunia la wisha, na maslaha ya kibinafsi ya simba aweza kuwa ni maini na nini na zitu zingine. Lakini wote wametembea kwenye maslaha ya nini? Ya kibinafsi. Tafauti tu huyu lake ni nini? Huyu lake ngunia la nini? Lawisha, na ule lake haoni ya mahitaji zaidi ya shilingi 500 yake ambayo itamkidhi mambo yake ya leo. Lakini at the end, majority wanaovoti hawavoti kwenye misingi ya kidemokrasi, kwa maana maslaha na maendeleo ya umma. Kisha kila mmoja akisha kutukua uamuzi wake, kuja sasa tukaja kwenye majukwaa, tukaanza kuzungumza misamiati tofauti tofauti na utengenezwa kisiasa. Watakao kutumia jihadi, watakao kutumia mageuzi, watakao kutumia ukombozi, watakao kutumia sasa hizo ni nini ni za kisiasa. Hata juzi tumeona Amerika inavyoendelea, namna siasa duni zilizokuwa zikiendelea katika majukwaa. Siasa duni kabisa. Kuna kipindi kumefanyika siasa chafu Amerika katika majukwaa na lugha zisofahamika, paka za kutukanana kibinafsi, paka kuingiliwa mtu kwenye maisha yake ya personal, paka wake zake. Yote yametoka kwenye majukwaa Amerika. Ile Amerika tunaojua sisi inaongoza ustaarabu wa kidemokrasia wa ulimwengu. Watu watukanana vile vile. Na at the end wakimaliza wamepigana makamano, wamepeana hongera, na Clinton mwisho asema nimeshindwa, na huyu ndio rais wetu, na lazima tutafanya kazi na nini? Na yeye. Ufahamu. Huu ni mfano nimewapa wa ulimwengu. Na jaribuni leo mfuatilieni zombo za habari, mfuatilieni mitandao, muangalie misimamo ya Waislamu kuhusu huu uchaguzi, alafu utukue kama utakubaliana na mimi. Hii mizani yangu, ujiulize, sisi twamfadhilisha nani kuliko nani? Uone tupoteza wakati wetu? Uone ufahamu wetu wa jinsi Amerika inaoendeshwa haupo? Haupo. Pili, katika kuyasoma mambo yanavyoendelea, majuzi nilipokuwa katika baadhi ya mihadhara Tanzania, nilizungumza msamiati huu. Sisi katika huu ulimwengu Mwenyezi Mungu ametuumba, sisi nikinena na kusudia Waislamu, ametuumba tuwe watezaji, hakutuumba tuwe mashabiki. Kuna watu katika hii dunia waishi ni watezaji, kuna na watu katika hii dunia waishi ni nani? Ni mashabiki. Na mtu huwa shabiki anapokosa lake. Mtu huwa shabiki anapokosa lake. Yoyote mwenye lake hana time ya ushabiki wala mwingine.
na ndio mtaka muzifahamu zile hadithi za bwana mtume zatakazifasiriwe kwa maana hii min husni islamil mar'i, katika uislamu wa mtu mzuri, katika uzuri wa uislamu wa mtu ni tarkuhu ma la, ni kuatana na yasomuhusu. Ukimwona mtu kazi yake asubuhi ni kuinuka ataka kuiwa fulani amevaa nini, fulani amejenga nini, fulani amenunua nini, jua huyo ni mtu yeye hana pikacho, hana jengacho, hana anunuacho yeye. Hiyo ni kaida. Ukimwona mtu apoteza wakati wake kutaka kujua ya watu, ni maana umemzidia wakati, haujua ufanye nini, hana lake la kutumia ule wakati wake. Ndio bwana mtume akatuambia Uislamu kukamilika ni kufika wakati akawa mtu hataki kujua la mwenzake, na huwezi kunena mimi sitaki kujua ya watu. Ukiwa ukenze barazani utajua ya watu, lakini ukiwa kwenye stresi zako ufuete mbio mambo yako, mtu akakusimamisha kukwambia umesikia bwana fulani kumekale hapa, tafadhali sitaki kusikia mambo yako, mimi nilionayo kwenye kitu mia hapa, sina time na mwingine, huwa automatic huna time ya kuketi kufikiria mambo ya watu. Na hiyo ndio maana ya kuwa mtezaji uko ground. Lakini ukiwa shabiki, wajua nini kazi ya ushabiki? Ubaki lao alilipiga kwa kisigino, lao alilitia kwa huku, lao alifanya, ubaki ni lao ile juha alopanga kwenda kuizika. Juha aliinuka kwenye kijiji chao akasoma, kila mmoja na lake, matatizo yetu ni umaskini, matatizo yetu ni drugs, matatizo yetu ni uongozi wa kisiasa, tunataka tubadilishe. Yakasikiza mwisho akasimama akamwambia, mimi nimeusoma ulumui, hauna tatizo la uongozi wa kisiasa wala mambo ya drugs wala nini, tatizo la ulumui kuna kitu kwa mkuli wa lao, ndio tatizo lote. Kila upitapo barazani, la ungekuwa mimi ingelikuwa haendi namna hii. Lao hizo lugha za kishabiki hizo, ha? Lau, yani kila mtu yuwazungumza yeye hayamuhusu uko nde, kuyaangalia mambo kwa mbali. Jua akamwambia, sasa tusuluhisho, akamwambia nitafutieni mtu mwenye hati mzuri sana. Akatafutiwa, akanena mpeni ubao atuchoree hii lau kwa uzuri sana. Ikachora kwenye ubao, akanena misikiti yote leo saa 10 inadi kifo cha nini? Cha lau. Kikanadiwa kifo cha lao, mazishi kesho saa 10, watu wa mui wote wakatoka wakaukafini ubao ule, wakauswalia, wakaupeka paka maziarani, wakauzika. Walipotoka maziarani wakana alhamdulillah, matatizo tumeze kufanya nini? Tumeze kuyamaliza. Wakishikilia muhimu, juha akasimama. Akapidwa na mshangao. Jamaa akamuuliza juha nini, akanena lao tulikuwa shimo tumelifukua refu zaidi haingetoka. Sema, nimefikiria ile shimo limekuwa nini? Limekuwa fupi. Lau lingekuwa refu tungekuwa salama, lakini jamaa akamwambia hiyo ya kwanza umeitumia wewe, lau ishatoka hiyo. Isharudi lau. Lau. Kwa nini leo ulimwengu mzima zombo za habari zote zimeketi unena atashinda ni Clinton au atashinda ni nani? Ni Trump. Shu hasna. Yatuhusu nini sisi? Ashinde Clinton, ashinde nini? Trump. Yetu demokrasi yetu iko wapi? Ushindi wetu uko wapi? Mabadiliko yetu yako wapi? Kwa nini tushangilia ya watu? Kwa nini? Kwa sababu hatuna chetu. Mimi nakumbuka wakati wetu wa vijana kulipokuwa mambo ya mipira ifene huku kwetu. Sawa, ukiwa ni upande wa sposi au taifa. Wakati mipira ifene kisawa sawa. Wakati ono sute mbatezaji si mashabiki. Kwa hakuna time hizi za watu kujua mipira ya Europe wala ya wapi. Hakuna time. Leo utasikia watu upija mayome. Huwalaumu zijana. Mmekuwa Manchester na nini. Sasa wanene lipi kiwa hawana lao? Kunena lazima kunenwe. Ukitaka wasinene la wengine wape lao wanene.
Leo kila mtu ilikuwa hapo wewe ukizunguka barabarani leo mpwera, mbibo, mapambe, nini ndio lugha tumiwazo? Ni diploma, ni jozi, ni tiger, ni nani, ni dragon, ni hizi ndio kwa nini? Zijana wetu wakitaka kutaba majina ya watezaji walikitaba majina ya wale ma best player walikuweko wapi? Kule sports. Lakini leo tulipomaliza mpira, tuliumaliza. Sitaki kuingia kwenye historia hiyo. Siasa ndio zilikuja kumaliza nini? Mpira. Kamalizwa. Tumebaki sasa hatuna tena kitu chetu. Sasa kila mtu aangalia ya wapi. Yana alaka gani? Sisi namna tulivyo hatuwezi kuleta mabadiliko katika vijana wetu ikiwa hatuwapi chao. Na mimi hapa sitaki kuzungumza masala ya mpira tu kama mpira. Na mengi, mengi tulionayo katika maisha yetu tuwazungumza mambo ya watu. Sisi hatuzungumzi mambo yetu. Na haya ndio mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alituambia katika hadithi kadha wa kadha, ya shughulikieni yanayowahusu. Na watanana ni na mambo ambayo hayawahusu. Kuna mambo nyinyi hayamhusiki nayo wala hamutarajiwi kupoteza wakati wenu kwa mambo hayo. Qul innama a'idhukum biwahida. Leo tuko kwenye culture, utamaduni. Na mimi nimezungumza mara nyingi, Uislamu hauko dhidi na kitu kinachoitwa nini? Utamaduni. Bali Uislamu katika kila mahala umetambua, ilipokuwa ni dini ya ulimwengu mzima, ya mataifa yote, ilibidi ikubaliane na mila za watu. Na ndio wakanena, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Naam, utamaduni ambao hautagongana na misingi ya nini? Ya kisheria. Hautakiuka maadili ya nini? Ya Kiislamu. Na sisi leo katika Lamu County, kama utatua mkua wa Swahili au utatua mkua wa Bajuni au ina lolote utatua mkua, zita zikubwa zilioko za mustakbali wa county hii ni identity ya hii county na utamaduni wake. Zita zikubwa ambazo ufahamu wetu bado haujaelewa nini kinachoendelea. Haujaelewa. Tuzungumza lugha zile zile. Trump akipita, sijui kutakuwa kadhaa. Clinton akipita, tutapata kadhaa. Lakini sisi tuko wapi? Leo poleni walioko kwenye mirengo ya kisiasa yote. Na mimi nazungumza maneno haya. Leo voti yaja ni tishio kwa identity na utamaduni wa hii county. Call ni tishio kwa utamaduni na identity ya hii county. Lakini tuambiwa tutapata kazi. Tuambiwa tutapata kazi. Ndugu zangu, tembeeni kwenye maofisi yote yaliyoko Amu na kwenye maeneo. Zile si kazi tulizikosa lini? Kama wewe ni mkombozi huandi kwenye zile mando? Zile si kazi. Zile ni kazi za kina nani? Hatu-qualify. Ikiwa hatu-qualify kwenye kazi zile, tuta-qualify kwenye kazi hizo. Usiishi ulimwengu wa ndoto. Reality, waswahili ukwambia, wali wa kushiba huonekana wapi? Sahanini. Wakati tutakapo kuingia mahospitalini tukajikuta ni sisi. Wakati ukiingia kwenye maofisi ya agriculture ni sisi. Wakati ukiingia kwenye mabanki ni nani? Ni sisi. Wakati ukiingia KPA ni nani? Ni sisi. Wakati ukiingia KenGen ni nani? Ni sisi. Na wakati ukienda KAA ni nani? Ni sisi. Wakati sasa tembea mpaka mwisho. Wakati kukiwa na ngoma za culture tuona ni nani? Hapo utanambia na poti ni nani? Ni sisi. Kwa sababu wale wa kushiba huonekana wapi? Sahanini.
tusiishi kwenye ndoto. Zita zitakaziande leo. Kiongozi ni ule anaowaonesha watu kupigania chao cha yeo, sio anaowaeka kwenye ndoto ya kitakachokuja baada ya miaka mingapi? 10 ama 20. Utamaduni wa Kiswahili ni ustaarabu. Ustaarabu unamaanisha akhlaq. Ustaarabu unamaanisha uchapakazi. Ustaarabu unamaanisha ukweli. Ustaarabu unamaanisha uaminifu. Ustaarabu unamaanisha subra na maendeleo. Leo utamaduni wetu vijana hususan mmezo graduate, na waomba mnisikilize sana. Utamaduni wetu wahatarishwa sana na ugatuzi. Msinifahamu makosa, msinene kwamba mmetoka hapa mimi upinga nini? Ugatuzi. Mentality yao imetengenezeka ni mentality yanayoitwa ya deal na project. Hakuna kijana ambao amesoma, amemaliza, akatoka, akapanga mikakati kwamba mimi nitaanza na hii kazi nifanye after 10 years nitafika hapa, nitafika hapa. Kila mmoja amekuwa kufikiria kidil. Maisha yote amekuwa kufanywa siasa. Tasikia kila mtu tu upanga dili tu. Twenda wapi? Poleni. Leo tuna watu wa mtu angalia from university ku graduate 200,000 salary. Kesho pop serikali imempaga hako tena. Atafanya kazi mahali popote huko shilingi 20,000. Yeye akitoka university akifungua mato, mshahara wa kwanza ameuona yeye ni nini? Ni 100,000. Na kila akiinua guni allowance ya shilingi ngapi? 5,000 na 10,000. Yeye ulala hoteli hii, kesho ushuka hoteli hii. Leo upanga ndege huku, akitarimka ndege huku. Sizungumzi haya kuone uhasidi. Nazungumza haya kwamba je, haya yakija yakibadilika, kuna uwezekano huyu mwenye degree yake kukubali kuandikwa kazi mahali akapoa shilingi 20,000? Istoshe. Angalia, unapofanya kazi kwenye hizi county, automatic ya kuunda kwamba wewe hapa kuna senti za takazipangiwe, hapa kuna kadhaa za takazipatikane. Ukija kwenye kampuni za watu utafanya kazi kwa mentality hiyo. Ya kupangwa dili tu. Na kuangaliwa kwenye account kuna ngapi zitapangwa, vipi ziliwe. Hivi ndivyo umma unavyoumbwa. Jamani, nataka muone Mwenyezi jana. Hivi ndivyo umma unaotengenezwa. Hakuna mtu aweza kujivunia kwamba mimi leo, wewe zungumza matajiri wa Amu wale tuwai wao, mtu amefight, ameanza kuuza papa, akaongeza na mtu na tomato, miaka 5 akawa na duka moja, miaka 10 akaongeza duka la pili. Wamuona namna anavyopanda taraja baada ya nini? Ya taraja. Lakini leo mtoto wetu atengenezwa kwenye mazingira haa, wewe kupata ni kuruka pap, ukaenda ukazifanya nini? Ukazifuatia. Hivi ndivyo jamii mzima yaweza kupekwa? Hili ni tatizo la kimaadili la tukabili. Na ndio mmoja katika marafiki zangu wanasiasa wakubwa siku moja aliniambia, Kenya yakabiliwa baada ya miaka 10 na tatizo kubwa. Nikamuuliza gani? Akanambia, wewe usiangalie Lamu County, angalia Kenya mzima. Hawa mamia ya watu wamezoandikwa kazi na wengi ni fresh kutoka nini? University. Siasa zitakapokubadilishwa ukapagwa barabarani, hawa watabadilika kuwa nani? This is a big challenge. Kwa nini? Kwa government. Hawa watabadilika kuwa nani? Kurudi kwenye makazi hawawezi. Kuendelea pale walipo hawafanya nini? Haikubaliki. Mirengo ya kisiasa ufanya nini? Kubadilika. Watakuwa ni nani kwenye jamii? Sasa jaza mwenyewe. Sasa tutakuwa tunawateja aina nyingine. Na waomba wale wenye kupambana, huyu si teja wa bangi wala waunga, huyu teja wa senti. Aklia yake sasa amekuwa yeye aweza kuamua kuketi hungoja mahala dili akamalizikiwa na miaka mpaka akatokwa na nyeupe.
Hawezi kesho baadaye kukwambia mimi nitashika mtaimbo, nifanye kazi, wala mimi nitakwenda shamba nikafanye nini? Nikalime wala nikafanye kada. This is a big problem. Ambayo atakayeangalia. Utamaduni unamaanisha uchapakazi wa Kiswahili, utamaduni unamaanisha kulinda sera zetu na maadili yetu. Ndugu zangu Waislamu, nitakoma hapa nikitarajia naendelea na ibada. Qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada. Kabla ya kumaliza khutba, nina baadhi ya matangazo. Maimamu wa majuma wamekutana jana, wakatoka na matangazo haya, wametuletea tuwatangazie kwamba wanania siku ya Alhamisi yao uswali swala ya istisqa, swala ya mvua, na swala yenyewe wataiswali makawa ndani. Nafikiri mtaelezewa kwa uzuri zaidi ni taifu saa moja asubuhi siku ya Alhamisi. Wanawaomba Waislamu wote kuanzia Jumatatu ya kesho kutwa kuanzie zile ibadati zinaotangulia kabla ya salatul istisqa, kuota maghfira wa fakul tustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara. Anaposema Nabii Allah Nuh, sio istighfari ni moja inaoleta mvua, kuomba msamaha madhambi yetu na kusameheana. Na ingekuwa vema maimamu kabla hawajaenda kuswalisha watu mazo wakafanya nini, wakaelewana wao, na inshallah tutaelewana inshallah tukaenda tukaswali, na inshallah Alhamisi siku ya saa moja asubuhi tutaswali. Ili tangazo la kwanza. Tangazo la pili, watangaziwa tumetoa ujumbe kutoka msikiti wa Riyadh kwamba kuna hauli ya Al-Habib Al-Sayyid Ahmad Badawi itakuwa kesho baada ya Maghrib Jumamosi inshallah ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Na baada ya swala pia tutakuwa na dua kidogo, na kuna maelezo mtaelezwa zaidi na walimu. والله سبحانه وتعالى يقول وبقوله صفاء قلوب الذاكرين وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.